Ile podium iko pale chini ili tuweze kupata national anthem. Kindly, your excellency, with all due respect, I'd like to request that you take the podium ready for the national anthem. Ready for the national anthem. Hapo. Zona kuja ukipotea hiyo waya sio ama ni nini mbaya. Hebu guse kidogo. Fredu merudi. Relax. Rudi hapo. Sipati na chanzo mabasi yao. Sasa tunamwona governor wa Mombasa, His Excellency Ali Hassan Joho, ndio huyo anaelekea kukagua garide. Gwaride la County Inspectorate of Mombasa. Ndio huyo na akifika katika bendera yetu. Bendera ya kaunti ya Mombasa. Kama mwonavo mambo naendelea barabara kabisa. Bila wasi. Nikiweka mzuri kikosikafari. Nikatumu namba 1 namba inaongozwa na Inspector Helen Kaleche. Platoon ya pili inaongeza na Inspector Richard Ma. Amemaliza kwa gwaride. Kamanda wa kikosi Chief Inspector Katana Katunda anatoa shukrani kwa His Excellency the Governor kwa kukagua gwaride la kwa mambo yako mazuri kabisa. Ndio huyo kamanda wetu anarudi pale mahali alikuwa awali kungoja amri nyingine.
His Excellency the Governor, tunaomba pamoja na jukwaa lako msimame wakati parade ya County Government of Mombasa Inspectorate wakitoka kutoa heshima ya mwisho kutoka alafu shumboa heshima ya mwisho alafu tuizime zenu. Asanteni sana County Inspectorate for the Guard of Honor, thank you very much. Wanaondoka ukumbini pale, watafatiwa na bendi. Tutasubiri hadi wakati watapomaliza ndio tuweze kupata maombi ili tuweze kuanza shughuli rasmi. Kwa hivyo tutulie kikosi kiweze kufanya kazi yake. Your Excellency the Governor, tunaomba usimame upokee heshima kutoka kwa officers, Your Excellency sir. Sana naomba tuendelee kusimama kwa maombi na tutaanza na maombi ya dini ya Kiislamu na Sheikh Juma Ngao, karibu sana.
husna yusabbihuka ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa anta al-azizul hakim. Ya Allah, ya Hanan, ya Mannan, ya Mutib, ya Dayyan. Tunakuomba ya Allah katika siku ya leo, uteremshe baraka zako na amani katika Jamhuri ya Kenya. Utupe amani ya kudumu ili nchi yetu ya Kenya iweze kupata maendeleo bila ya vita vya ndani na nje. Ya Allah, tunakushukuru kwa kutupa ushindi hapa Mombasa. Gavana wetu Al-Habib Sharif Abdusamad Nasir, umetupa kiongozi huyu, basi tunakuomba ya Allah umlinde na hasadi, umlinde na sihiri. Kila mwenye ubaya ya Allah mwepushie gavana wetu asidhurike ya Allah. Mwongoze, mpe hekima na busara, mpe afya njema na usalama.